Ningemuomba ni apime mudomo yake. Asiwe mtu ya kuongea mingi kama mtangulizi wake. Siri ni kwamba ficha maneno, fanya kazi. Kifanya kazi itaonekana. Lakini mambo mingi haitasaidia. Mambo ya the temperatures za kisiasa zitaenda chini. Lakini zinaenda chini sisi wananchi wa kawaida tukiwa tunavuna nini? Tunataka president kutoka sasa onwards aanze kutafuta ile manifesto alizunguka Kenya mzima. Hapa kwetu alikuja pale Mountain Breeze akachukua maoni, embo hatujaona mambo yale tuliyompatia yakifanyika. Tunajua alipita kule Kisumu, Nairobi alifanya. We want to see the actual things happening. Sisi tukiwa Mount Kenya East, sisi tunajivunia hiyo kiti sana. Kwa sababu kutoka uhuru, kutoka wakati ya mkoloni, atu area hii hatujapata kiti kikubwa kama hizo. Ya pili ni kuonyeshana hata community ndogo inaweza toka kiongozi. Eneo kama hii yetu na huku Mount Kenya hii na huku juu, Kindiki atakuwa anatuangalia kwa undani na atatuangalia akiwa kabisa. Ile ingine ningetaka kusema ni kuambia rais asanti kwa yale ambayo ametufanya, kwa sababu tumefinyiliwa miaka mingi. Na watu kutoka wakati wa Moi, sasa tumefika wakati wetu hata sisi wenyewe tujifunie. Unganishe kabila zote za Kenya, kwa hivyo hakuna mlima, hakuna Kisii, hakuna Mbaluya. Kwa hivyo tunataka kufanyiwa kazi tukiwa kitu kimoja kama wana Kenya. Na tunasema tafadhali Bwana Kithure Kindiki, uangalie sana, sababu tangu sisi wananchi tuchaguane tuliona viongozi wote walikuwa kwa magari njuu wakifanya siasa. Tunataka kuona hiyo temperature ya siasa ikirundi chini. Sasa tuone mahospitali yetu imepata dawa, mashule yetu watoto wamesoma, barabara zetu zimetengenezwa. Kwa hivyo tuangalie hiyo maneno yote.